Wimbo wangu mimi naisi una kiwango cha juu. Kiwango cha juu. Yani una kiwango cha juu. Lakini haukupata ya time kubwa kiivo yani, ama watu hawakupokea kiivo. Labda tuseme labda ilikuwa haukuwafikia. Okay. Kwa okay. Baada ya mheshimiwa rais kuongea pale, yeah. Watu wakautafuta. Baada ya kutafuta comment niliziona, viewers wote walienda kuangalia, walinipongeza, wamenipongeza, kwa hiyo nadhani yani point ndio kwamba ilikuwa haijawafikia wenyewe wa Tanzania. Okay. Kwa hiyo unaona kwamba tuwe tunatumia fursa za viongozi wakubwa kama Mr. President akam tena kwa siku nyingine, hajamtagi mtu mwingine ndio watu wataenda kuona, au ni kitu gani ambacho kitafanya wimbo wako au wimbo wa mtu mwingine na upate nafasi kubwa? Ah, ni kazi nzuri na promotion nzuri ambayo imesimama kwa maana kuhakikisha kila wimbo ambao unakuwa unafika sehemu husika. Unajua kuna wengine tu unaweza una record wimbo lakini hujui kutoka hapo na upeleka wapi. Yeah. Umeona. Wewe ulipeleka baada ya wimbo wako kwa record? Kitungu. Yeah. Nipeka baadhi ya media fulani hivi nikapeleka huko na huko lakini haukuweza kupata support vile kubwa. Umeona kuweza kufikisha. Yaani kiasi ambacho kushangaza kama mheshimiwa rais alivyozungumzia. Na unahisi mheshimiwa rais kapata watu wimbo wapo? Yeah. Kwa kweli wao siwezi kujua. Unahisi labda kwamba labda yeye alisikiliza radio au unahisi labda kuna mtu alimtumia au labda mwenyewe. Sijui sababu uko YouTube. Katika channel yangu ya Ane uko pale wimbo. Yeah. Kusijua kama msikia YouTube ama ameona Instagram tunavyopost. Yeah. Ama kuna mtu alimtumia ama ni mimi sijui nimeshangaa tu vu kumekuja. Okay. Kwa in short ni njia tu ambazo wasanii wengine wanazotumia pia kupeleka wimbo ndizo ambazo nawe ulitumia pia. Hey, hizo. Okay. Mimi njia nyingine yote. Oh yeah, kwa hiyo ni nafasi yako ilikuwa golden chance man, au sio? All right. Nilikaa nafikiria labda kwamba ili labda Roger MC pale na yeye kwa wimbo wake sasa hivi unaweza kuta labda una viewers 10 tu YouTube. Lakini baada ya Mr. President kutamka kwamba hata za hip hop pia nazisikiliza, kuna Roger MC tayari watu labda laki kadhaa hivi. Yeah, yeah. Kwa hiyo wazo wangu ni kwamba tunaweza kufanya tu nyimbo ya kawaida lakini kiongozi mkubwa akitamka watu wanakwenda kwa sababu ametamka yeye, au unafikiria na ubora pia wa kazi yako ndio maana kiongozi pia ametamka? Na ubora kazi kwa sababu ule wimbo kusikiliza yani nimeongea masherifani ya mafumbo sana. Kuna fumbo gani mle ndani? Ah, ndugu yangu, chakula tuchambue hapa. Kidogo tu mani mo. Kwa sababu nimezungumzia sweet kitunguu. Yeah. Sweet kitunguu ninapokukata nalia mwenyewe. Umeona? Nani Mwenyezi Mungu tu sio limbwata, nalia mwenyewe. Tukipanda basikeli unavyoikoleza nalia mwenyewe. Niliambiwa Tanga rao kanishusha Bonyokwa, nalia mwenyewe. Kwa hiyo ukikaa kwa ukafikiria kwa upana kuna vitu mwenyewe utagundua fuda jijibu mwenyewe kwenye ile wimbo. Okay. Hey, lakini pia unaweza kusikiliza mbele ya mtoto na usimboe yani. Oh yeah. Unasikiliza kana upenda. Sasa so, okay. Unasikiliza tu vile kitunguu lakini ukichambua ndani kuna maana nyingine kubwa. Oh yeah. Hey. Oh yeah. Niliona app ya katuni ya ile nini animations mle ndani. Eh, ni kweli ndio. Umetumia animations mle. Nimetumia animations. Ulikosa nini trends nini models wa kumweka pale? Hapana, sikukosa, ila kwa sababu nilishafanya wimbo wa kwanza, nikashoot video, nikafanya wimbo wa pili, nikashoot video, nikafanya wimbo wa tatu, ule ya mida, nikashoot video. Kwa hiyo ule wa nne, sikutumia wimbo wangu wa nne. Nikafikiria kufanya kitu cha tofauti ambacho labda watu wengi wanakuwa wafanyi. Umeona? Yaani kwa sababu zile animation tunaziona tu kwa wenzetu kule ndio wanashoot, wanafanyaje sisi hapa Bongo? Upo. Sio kiivo yani kama watu wanaona kama nimeyushu. Kwa mimi sababu ule wimbo nimeongea vitu vile, nikajaribu kufanya kitu na nikaweka ile animation ili hata mtoto akiangalia aweze kupenda ile video. Kwa hiyo nijaribu kufanya ubunifu wa tofauti ambao watu wengi hawafanyi. Okay. Yeah. All right. That's a money mo. Kazi yake ni to sweet kitunguu. Tupime cast tusikilize pia once time man. Leo kwenye Kiss Club XFM, ready ba kwenye mikono DJ Crush Selector TZ. Au sio? Yeah. Big tag kwenye wimbo bwana. Ni moja kati ya wimbo ambao Mr. President himself anausikilizaga kwa time yake pale ambapo ana break. Anapata time kidogo anausikiliza sweet kitunguu kutoka kwa Mani Mo. Au vipi eh? All right.